Habari yako binafsi mtazamaji ambaye umekwisha subscribe. Nikukumbushe wewe ambaye unaitizama video hii na bado hauja subscribe, unaweza fanya hivyo sasa kwa kugusa au kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama. Na kwa kufanya hivyo utakuwa mjenja wa kwanza kupata habari na matukio hapa ABELVIL TV. Bwana, ukisikia roho zinazofanana na tabia za mdudu mmoja hivi anaitwa kaa, basi wa Tanzania tumeonyesha dhahiri kuwa tunazo. Bwana, kaa na tabia moja, ukiwaweka katika chombo mfano wa beseni hivi hawezi kutoka hata mmoja, kwa kuwa wana tabia ya kuvutana, wote watabaki katika chombo hicho. Sasa tabia hiyo tukileta katika binadamu tunaikuja kuhusianisha na swala la wivu wa maendeleo, kwamba mmoja anapotoka mwingine kazi yake kumvuta yule asitoke. Pasipo kujua kutoka kwa yule kunafungua njia ya wewe uliyebaki kutoka kupitia yule ambaye ametoka. Anyway, hiyo sio habari. Habari ni kwamba hali imekuwa mbaya kwa Diamond Platnumz katika suala la uwakilishi wa kinyang'anyiro cha tuzo za BET kwa mwaka huu wa 2021. Kwani mpaka sasa kuna asilimia zaidi ya 80 hivi za Diamond Platnumz, mwakilishi pekee wa Tanzania katika tuzo hizo za BET, kuondolewa, na hiyo imetokana na wanaharakati wa Twira wakiongozwa na rais wao Kigogo. 2014 wameanzisha vuguvugu ya kuambia BET Award wamuondoe Diamond Platnumz kwenye kinyang'anyiro cha tuzo zao katika kipengele cha Best International Act. Mpaka sasa watu zaidi ya 10,013 hivi wamesaini petition hiyo ya kuwajulisha BET kuhusu hilo, ambapo wanaharakati hao wamewaambia BET kuwa Diamond Platnumz ametumia umaarufu wake vibaya, na sababu hizo hasa zimekaa kisiasa na kijamii zaidi. Kisiasa wanasema Diamond Platnumz aliutumia umaarufu wake kuunga mkono udhalimu, udikteta na uharifu uliokuwa ukifanywa na baadhi ya watawala katika serikali. Hapa wamehusianisha pia na swala la Diamond Platnumz kushiriki katika kampeni akiwa upande wa CCM. Pia wamewaambia BET kuwa msanii huyo hana ushirikiano na wasanii wenzie pale wanapopatwa na matatizo, na hapa walijazia nyama hivi hoja hii kwa kutolea mfano Roma Mkatoliki alipotekwa. Wengi waliriati kwa kutaka kujua Roma yupo wapi na kushinikiza aachiwe, lakini hali ilikuwa tofauti kwa nguli huyu wa muziki wa hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Yeye alitoa kibao kilichosema hacha nikae kimya. Wanaharakati wa Twira wametoa sababu nyingi sana ambazo siwezi kuzitaja zote hapa, ila jambo hili halileti picha nzuri. Unapopambana na nchi zingine hasa katika vinyang'anyiro fulani, hii roho ya kaa inabidi ife. Ikiachwa basi wa Tanzania tusitegemee kupata ushindi wowote tunapopambana na watu wa nchi za nje katika michezo yoyote. Tuzo ya BET hapa Tanzania ipo moja tu, nayo alichukua raivani wa familia hiyo ya Wasafi, WCB. Sasa kwa hii hali hatutaweza kuchukua tuzo za kimataifa kwa kuwa tayari tunatengeneza umimi. Kesho Harmonize atachaguliwa kuwania. Unafikiri nini kitatokea? Hebu tazama ujumbe wa mdau huyu, anaitwa Profesa Utajua Haujui. Yeye aliandika posti moja huko Twira ambayo inatoa picha halisi ya mambo ambayo yatakayokuja kutokea hapo baadaye. Yeye ameandika akielezea hivi: naona Harmonize anajisahau na kuwa na furaha na jinsi Sadala anavyoshughulikiwa. Kwa taarifa tu, kisu kinachomtahiri Sadala ndicho kitakachokutahiri na wewe. Na wewe ulijiweka na watawala ukasahau wananchi. Tunakusubiri siku ujaye. Weche kacheka tu kama msambaa kauna noti. Hayo ni maneno ya mdau mmoja huko Twira. Sasa unaweza ukapata picha hapa yajayo yatakayokuja kutokea katika industry hii ya Bongo Flava. Na huyo ni Harmonize, ila ukweli ni kwamba ni karibu wasanii wote walishiriki katika kampeni wakiwa upande wa CCM, Chama cha Mapinduzi, ambacho katika chama hicho na Diamond Platnumz alikuwemo. So kwa hii nao Diamond Platnumz ananyolewa, so zamu yao itafuata. Unaweza kanatikia mtazamo wako katika sehemu ya comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili usipitwe na habari zingine. Mimi naitwa Abelivi GZ. Bye bye till next time.